Na mtazamaji wa TND, Eric Maigo leo hii amezikwa nyumbani kwao katika kaunti ya Kisii, eneo la Nairobi chache Keboba, eneo ambalo ni la Amasago. Unafahamu kwamba mwenda zake aliweza kupoteza maisha yake kwa kudungwa ama kwa kupatikana pia na majeraha ya visu zaidi ya 24, huku mshukiwa mwenye umri wa miaka 16 sasa hivi Adhiambo akiwa amezuiliwa kwa siku 21 na kisha baadaye kuja kufunguliwa mashtaka baada ya maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi zaidi leo hii. Basi Eric Maigo ameweza kupumzishwa nyumbani kwao, na hizi hapa ndo zimekuwa baadhi ya picha nitakuwa nakuja kukupa video zaidi. Endelea kusubscribe na Mola aweze kuiraza roho yake mahala pema. Jina langu mimi ni Omache, kitu namba 1 TND, tafadhali subscribe.